Naam, so dakta mtazamaji, natumai unashinda vyema popote ulipo na kwamba upo mahala salama tunapoendelea kufuatilia maandamano ambayo yanaendelea kujiri kwenye maeneo tofauti tofauti nchini. Ikiwa ni maandamano ambayo yalitarajiwa kufanyika baada ya matangazo kwenye mitandao ya kijamii na vijana wa kizazi cha Gen Z kwamba maandamano haya yatakuwepo hii leo siku ya Jumanne. Jina langu ni Hadi ya Mwasiwa na nitakuwa nachukua usukani wa matangazo haya kwa lugha ya Kiswahili nikiendelea kukujuza kuhusiana na yanayojiri. Picha ambazo zipo kwenye runinga yako sasa hivi mtazamaji ni picha za katikati mwa jiji la Nairobi ambapo tunaona kwamba usalama umedumishwa. Maafisa usalama wamezidishwa kwa idadi mtazamaji. Awali asubuhi nikiwa na kuarifu kuhusiana na shughuli hizi na maandamano haya hakukuwa na maafisa wengi kama walivyo sasa hivi katikati mwa jiji la Nairobi, na pia idadi ya vijana waliojitokeza kuandamana haikuwa ya juu kama ilivyo sasa hivi, kuonyesha kwamba mambo yamebadilika kadri siku inavyoendelea kupanda na kusonga. Tunaona waandamanaji wanakabiliana na maafisa wa usalama, kumekuwa na nipe nikupe, waandamanaji wakiwa wanarushia mawe maafisa wa usalama na maafisa wa usalama wakiwa wanarusha vile vito za machozi kwa waandamanaji. Nafikiri picha tunazoziona ni mwandamanaji ambaye anajaribu kumenyana na maafisa wa usalama, nafikiri akiwa anajaribu kutiwa mbaroni pale. Ni maandamano ambayo yameshuhudiwa kwenye maeneo tofauti nchini mtazamaji. Hapo ni katikati mwa jiji la Nairobi, hususan barabara za Moi Avenue na Kenyatta Avenue ambapo maandamano hayo yameonekana kushika kasi na barabara ambazo zimezunguka maeneo hayo. Vile vile awali pia tulikuwa tumezungumza na wenzetu ambao wamekita kambi kwenye maeneo tofauti tofauti tukipata taswira kama hiyo katika kaunti ya Nakuru ambapo pia waandamanaji walikuwa wamejitokeza, na awali asubuhi Nakuru ilikuwa na utulivu wa kutosha. Na nikizungumza na Ken Gashuhi asubuhi hakukuwa na vijana waandamanaji waliojitokeza barabarani, lakini tumeona baadaye mchana waandamanaji wamejitokeza kwa kasi ya juu zaidi na maandamano, vito za machozi na moshi kuanikiza kwenye maeneo hayo. Na tutakuwa tunafuatilia maeneo hayo pia vile vile. Kumbuka pia hapo awali tulipata picha kutoka kwenye kaunti ya Mombasa. Kaunti ya Mombasa pia hususan sawia na kaunti ya Nairobi na Nakuru, maandamano sasa hivi yameshika kasi na nipe nikupe na moshi wa vitoza machozi ukianikiza katika maeneo hayo pia vile vile. Ni majiji ama miji ambayo imeonekana kuwa na hali ya kubadilika, ikianza na utulivu asubuhi mapema na baadaye mchana mambo yakabadilika na kuwa tofauti. Wenzangu wamekita kambi kwenye maeneo tofauti tofauti ya jiji la Nairobi. Nitakuwa pia naungana nao niweze kupata taswira na kauli zao kuhusiana na jinsi mambo yalivyo huko. Kumbuka hapa Nairobi kuna maeneo kama vile Kitengela ambapo pia kumekuwa na nipe nikupe za maandamano kati ya maafisa usalama na waandamanaji. Waandamanaji awali wakiwa wameonekana kufunga barabara na kuzuia magari kupita maeneo hayo. Nitakuwa naungana na Innocent Ogaro amekita kambi huko anijuze ni yapi yanayojiri. Vile vile pia nitakuwa napata fursa kuelekea Nakuru hapo baadaye nijue je basi Ken Gashuhi yupoje huko na shughuli za maandamano kama tunavyoziona sasa hivi kwenye jiji la Nairobi. Kumbuka maandamano haya kianza awali majuma kadhaa yaliyopita mtazamaji, hususan vijana wa kizazi cha Gen Z kwa umaarufu wao walikuwa wameanzisha maandamano haya ili kuwe